sisi tunaheshimu rais wa wetu wa Kenya sana zaidi. Kwanza tulimpigia kura, kama mulifikiria watu wa Nyeri muliumera, kama kuna pahali watu waliumera ni Tharaka Nithi. Kwanza mara ya pili tuliumera 78%, wakati wale wengine walikuwa wamenyamaza, 78% Tharaka Nithi, kwa sababu ya mapenzi yetu kwake. Na hata mpaka wa leo tunampenda sana zaidi. Lakini ni vizuri kusema, when the king is naked, tell him the truth. Ili arudishe nini? Arudishe nguo. Hii pale nataka tuelekee, itakuwa ngumu sana sisi, hata kama tunampenda namna gani, kuelekea hiyo njia. Kwa hivyo tunaomba maombi kwa viongozi ambaye unajua Mbeki Kareke hataki kusema vile anatishwa, huyu ametishwa mpaka karibu apotee. Na saa nyingine si lazima mkubwa amutishe yeye mwenyewe. Kwa hivyo utatuombea kwamba tufumilie kukaa pale pamoja na kutishwa, ili tufike pale tunataka kwenda, kwa sababu tunasema Mungu ndiye anachagua viongozi, alafu sisi tunaekelea mikono. Kwa hivyo hatutakubali kuchaguliwa kiongozi na mtu mwingine ama kiongozi mwingine isipokuwa nani? Mungu. Na sisi tunafanya nini? Tunaelekea mikono tukimaliza kuwekewa pale.